inawezekana, na ndio sababu tunakuinua. Jina lako libarikiwe, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Basi kama uko nje, naomba uingie ndani kwa sababu sasa tunaingia katika kipindi cha neno la Bwana. Biblia inasema ya kwamba kila kitu itapita, lakini neno la Bwana litabaki likisimama. Naomba kama uko nje na hakuna kitu kubwa sana unafanya huko nje, naweza wacha tu mtu mmoja ambaye anashughulika na hizo vitu zingine, lakini wengine waingie ndani. Kuna viti, wengine waingie ndani, na ninaamini tutabarikiwa pamoja kwa jina la Yesu. Haleluya. Kitabu cha First Chronicle, Mambo ya Nyakati wa kwanza 4 mstari wa 9. First Chronicle chapter number 4, chapter number 4 verse number 9 to 11. Nisaidie na Biblia yako tafadhali. First Chronicle chapter number 4 verse number 9. First Chronicle chapter number 4 verse number 9 to 11. First Chronicle, Mambo ya Nyakati kwa Kiswahili, mlango wa 4 sura wa 9 mpaka 11. Biblia inasema, naye Abezi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Abezi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Abezi alimlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibariki kweli kweli na kuzidisha hoja yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, naye na ungenilinda na uovu, ili isiwe kwa huzuni yangu. Naye Bwana akamjalia hayo aliyo muomba. Baba, bariki neno lako leo kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu Abezi, Biblia inasema ya kwamba alizaliwa kwa huzuni. Aha. Haleluya. Abezi alizaliwa kwa huzuni, na mamake akamuita jina kuwa Yabezi, manake ilimaanisha huzuni. Biblia inasema Yabezi akamlingana Mungu, manake Yabezi akamuomba Mungu, akaambia Mungu, lau kwamba ungenibariki na kunizidisha kweli kweli. Biblia inasema kwamba Mungu akamjalia aliyo yaomba. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa sikia, wakati mwingi mwacha nianze kusema kwamba kuna aina, types of prayer. Prayer si aina moja. Na mimi nataka kusema wakati mwingi kwamba kama jinsi ambavyo mtu anahitaji balanced diet ndio afya yake iwe sawa, vivyo hivyo katika mambo ya rohoni unahitaji aina za maombi ndio utimilize makusudi ya Mungu kwa maisha yako. Tunapatana mtu? Halo? Mkristo ni maombi. Na kama Mkristo chukua nafasi yake kumuomba Mungu, vitu mingi zitamshinda. Kwa sababu maombi ndio njia ya kucommunicate na muumba wako. Maombi ndio njia ya kuwasiliana na Mungu ambaye ana. Maombi ni kitu ambaye mfalme kwenye kiti chake cha enzi lazima aombe. Askari ambaye anamlinda ama mfanyikazi wa chini pia lazima aombe. Hakuna mtu yuko juu ya maombi. Maana ukiwa juu ya maombi, basi uko juu ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa sikia, kuna aina za maombi ambayo sitaki kuzungumzia saa hii kwa sababu ya muda. Kuna mambo mengine tunataka kukabiliana nayo baada ya hii. Kuna aina za maombi. Kuna maombi ya kutubu. Hakuna jinsi ambavyo maisha yako itakuwa sawa na Mungu kama huwezi tubu. Na sisi ni wanadamu, wakati mwingine unajikuta umeingia kwa dhambi hata pasipo kujua. Daudi anasema kwamba, "Ee Bwana, chunguza moyo wangu. Na ukiona kitu chochote ambacho kinaweza nielekeza kwa majuto uniondolee. Na Bwana unielekeze katika uzima wa milele." So, mtu Mkristo kuna wakati ambayo unaambia Mungu nisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunapitia mambo mengi, sehemu mingi, vitu mingi, tuko hapa chini ya jua. Tuko hapa na sisi si malaika. Unaweza jikuta umekosea. Kuna maombi ya kumsifu Mungu na kuabudu Mungu. Lazima uwe mtu wa shukrani, kwambia Mungu asante kwa kunitendea.
You stand in the gap. Na sasa zingine tukiingia katika kufundisha intercessors. Unaonaka ni kama kujiombea ni kama umefanya makosa. Sio makosa. Jina la Bwana libarikiwe. Baendelee kitabu cha 1 Peter chapter number 5 verse 7 kama sijakosea. Inasema kwamba mkabidhi Bwana njia zako mtumaini yeye na yeye atakutendea. So kuna maombi pia ya kujiombea. Na sio dhambi kujiombea, wala usihukumike ati wewe unajiombea. Isipokuwa tu hizi maombi lazima uzibalance. Kuna wakati pia unaombea wengine. Ah, tunapatana. Mimi nimekuwa mahali ambapo uwezi ukasikia mtu anajiombea. Sasa wewe ukiwa na haja uwezi jiombea. Sasa ingine vita nasema elezea Mungu hoja zako. Jina la Bwana libarikiwe. Sio dhambi kuambia Mungu kwamba akutendee jambo fulani. Tunapatana mtu. Sasa sikia. Tunakuja kwa Yabezi. Biblia inasema kwamba Yabezi alizaliwa kwa huzuni. Biblia inatuambia ni huzuni gani Yabezi alipitia. Ni mambo gani ilitendeka. Ndio sababu akaitwa Yabezi. Na Biblia inaandika kwamba alizaliwa kwa huzuni. Pengine Yabezi wakati wake wa kuzaliwa mama yake akiwa mjamzito, labda baba ya Yabezi alimkana akamruka. Akabali sasa hako na mimba na hana mahali pa kukimbilia. Pengine Yabezi mama yake akishika mimba, labda baba alikosa kazi. Na ikawa mama ni mjamzito na hata kitu ya kukula hakuna. Jina la Bwana libarikiwe. Pengine Yabezi wakati alikuwa na mimba, mama yake alikuwa na mimba, aligonjeka kwake. Alizaliwa katika familia ambayo ilikuwa na shida na matatizo mengi. Maisha yake mengine kule kitu kizuri aliona. Aliishi tu katika shida na matatizo. Hatujui aina gani ya shida ambayo Yabezi alipitia mpaka mama yake akamuita huzuni. Jina la Bwana libarikiwe. Hatujui hali gani Yabezi alipitia mpaka ikafika mahali aliitwa huzuni. Lakini Biblia inasema ya kwamba baada ya kuzaliwa, andiko linasema ya kwamba alikuwa na heshima sana na akamuomba Mungu. Akaambia Mungu, lau kwamba Jehova ungenibariki na kupanua mipaka yangu, ungenijalia mema upanue mipaka yangu ndio nibariki kweli kweli. Na Biblia inasema kwamba Mungu akamsikia na akamtendea sawa sawa na jinsi alivyoomba. Jina la Bwana libarikiwe. Leo wewe ndio Yabezi wa leo. Haijalishi umezaliwa kwa mambo aina gani. Haijalishi umepitia shida gani. Haijalishi umekuwa na mapito gani. Ndugu yangu, dada yangu, unaweza kuomba Mungu na Mungu abadilishe shida zako. Ah, jina la Bwana libarikiwe. Haijalishi ni hali gani unapitia kwa maisha. Haijalishi ni matatizo gani, na kuambia hakuna kitu lililokubwa kumshinda Mungu. Yes. Na hakuna kitu Jehova hawezi. Leo hii kwa jina la Yesu, unaweza ukabadilisha maisha yako. Yabezi alibadilisha maisha yake. Mungu Biblia inasema akabarikiwa kweli kweli. Na Jehova akamtendea sawa sawa na vile alivyoomba. Hata wewe kwa jina la Yesu, Jehova atabadilisha maisha yako na kukutendea sawa sawa na vile umeomba. Yeye ni Mungu wa Yabezi, habadiliki. Na kwambia atakutendea kwa sababu yeye ni Mungu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua kuna watu kwa kweli wamezaliwa kwa huzuni. Kuna watu wengine wamezaliwa kwa raha lakini baadaye ukajikuta mambo ya huzuni mengine. Lakini nataka kukuambia kwamba Mungu wa Yabezi ni Mungu na yuko. Hata kuacha uangamie. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wa majeshi hata kuacha ushindwe. Jehova Mungu atakupigania.
Sasa sikia. Kitabu cha First Peter chapter number 5 verse number 6 inasema ya kwamba mkabidhi Bwana hoja zako, mtumainie yeye na yeye atatenda. Sasa sikia. Yabisi alimkabidhi Bwana hoja zake. Wacha nikuambie. Mungu anataka kutrade na sisi. Anataka tumpatie shida zetu na atupatie amani. Jina la Bwana libarikiwe. Jehova anataka tumpatie matatizo ambayo tunapitia. Jehova anataka tumpatie mambo mazito ambayo tunapitia. Na yeye atupatie amani. Leo hii yuko tayari sana kutupatia amani. Ako tayari sana kutujalia yale tunahitaji. Ako tayari sana kupigana kila aina ya vita vyetu. Sikia. Ukimpatia Mungu shida zako, yeye anakupatia amani. Ukipatia Mungu matatizo yako, anakubadilia kitu unataka. Kwa hivyo Mungu ni Mungu ambaye ana trade vizuri na sisi. Anachukua shida zako, alafu anakupatia yale unataka. Shida ni kwamba Wakristo hawapatii Mungu mahitaji yao. Yesu anatoa mfano ya mtoto mpotevu. Anasema kwamba mtoto mpotevu alienda akaambia baba yake ya kwamba nigawie sehemu ya mali yangu, kufanya kila moja. Jina la Bwana libarikiwe. Akaambia baba yake nigawie sehemu ya mali yangu. Sasa sikia. Watu wakati mwingi si huwa tunashutumu mtoto mpotevu. Kwamba mtoto mpotevu alichukua mali yake akaenda akatumia kwa anasa. Ni kweli. Lakini kuna sehemu nzuri kwake. Alitambua kwamba ako na urithi kwa baba yake. Jina la Bwana libarikiwe. Alitambua kwamba kuna kitu baba yake ako naye ambaye anaomba na anapewa. Sasa shida zetu siku moja tutafika mbinguni, ukute helicopter kubwa, ukute nyumba kubwa ambayo hii ilikuwa ni yako, ni wewe ukuomba. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe utafika juu mbinguni uonyeshe mali zile zilikuwa zako hapa duniani na huku itisha ukashangaa. Mtoto mpotevu aligundua. Sasa sikia. Wakati anarudi kwa nyumba ya baba yake, ndugu yake mkubwa anakasirika sana. Anaambia baba yake huyu alishachukua mali yake akaenda. Sasa tena ni nini amekuja kufanya? Baba yake anaambia sikia, wewe hujawahi niitisha. Jina la Bwana libarikiwe. Yeye aliitisha nikamwambia wewe hujawahi niitisha. Sasa leo hii kunaye Mungu ambaye tunatrade na yeye. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza muitisha kitu na kukupatia. Mungu ya bezi yuko hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ya bezi yuko hapa. Na Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Wafilipi 4 ukianzia 6 inasema msisumbuke kwa jambo lolote, bali kwa kila jambo ni kusali, kuomba pamoja na kushukuru. Acheni hoja zenu zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili na fahamu zote za binadamu zitaielekeza mioyo na nia yenu kwa Kristo Yesu. Alafu sasa Paulo anaendelea kwa kusema verse number 8 ya kwamba na tuwaze yaliyo mema ya kufurahisha, ikiwa ni wema wa wote yenye staha, tufikirieni hayo. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa sikia, Paulo anaposema tusisumbuke kwa jambo lolote, alikuwa anazungumzia kanisa la Wafilipi. Ni kama sasa jinsi anazungumzia kanisa la Neema. Alikuwa anaongea na watu ambao wameokoka kama wewe vile umeokoka. Alikuwa anaongea na watu wamejazwa na Roho Mtakatifu jinsi wewe umejazwa. Na anawaambia kwamba msisumbuke. Kwa lugha nyingine, msiogope. Jambo lolote lisiwaogopeshe. Alafu awachie hapo. Unajua nilikwambia kwamba usiogope na sikwambii sababu ya kufanya usiogope sijakusaidia. Sasa Paulo anawaambia wasiogope, alafu anawaambia kitu ya kufanya ndio wasiogope. Anaambia badala ya kuomba, wewe sali, omba. Omba, ukishaomba mshukuru Mungu. Alafu amani ya Mungu ipitaye akili na fahamu zote zitaifanya moyo wako na nia yako kwa Kristo Yesu. Sasa sikia, wakati una trade na Mungu, Mungu anachukua hoja zako na anakupatia kitu unataka. Sasa sikia, wakati mwingi si huwa tuna trade na Mungu na bado hatukupatii. Unasema kwamba umempea lakini bado uko naye. So Mungu aweze kujilazimisha kuchukua. Tunapatana mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Ukitaka kujua kwamba tayari Mungu amechukua hoja zako, kuna amani utapata. Na ndio Paulo anasema amani ya Mungu itawakujia.
Allô? Ukiwa unaomba na bado unasikia uko na wasiwasi na hiyo kitu unaombea, hiyo kitu hujampea Mungu. Maana ukimpea Mungu, hautakuwa nayo. Utakuwa na peace naye. Pengine kwa ulimwengu wa roho unaiona ndio ijafanyika, lakini Mungu ashaichukua. Aiboje ni baba. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza kuwa unaomba Mungu kwa sababu labda kuna ile ya madeni zimekusukuma. Labda kuna magonjwa yamekukamata. Utasikia tu kuna amani, ni kama hizo deni umelipa. Ndio hujalipa, lakini unasikia tu kuna peace. Jua Mungu ameshaichukua. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Unasikia tu hata kama bado kuna symptoms za magonjwa, lakini una feel tu peace. Jua Mungu ashachukua hiyo ugonjwa. Lakini shida yetu ni kwamba tunaomba Mungu na bado uko na wasiwasi. Hiyo Mungu hajachukua. Nilisema siku moja kwamba unakuta mtu amekaa katika maombi anaomba Mungu, Mungu nitendee, Mungu nitendee. Anatoka amemaliza kuomba Mungu, labda alikuwa hata kwa fasting ama kwa kesha ama mahali popote. Lakini bado anatoka hapo na kutana na mtu na Bwana sifiwe, amen. Au unaendelea, unaendelea vizuri. Shida ni kwamba madini zinanisumbua na ulishapatia Mungu hiyo. Sasa unaona hiyo ni contradiction. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anaona na sio mtu ashalipatia shida zake. Na tena bado anasema ako nazo. Kwa hiyo Mungu hajanipea. Wakati mwingine mambo zingine unaongea imani. Jina la Bwana libarikiwe. Mambo zingine unaongea imani. Unaongea ni kama ishatendeka na hivyo ndivyo itakuwa. Jina la Bwana libarikiwe. Leo iko jina la Yesu. Tunataka kuomba hapa ndani na kupatia Mungu hoja zetu. Kama una hoja, hauna yani hauna kitu. Hauna haja ya yani hakuna kitu unataka kuambia Mungu kuhusu maisha yako. Basi wewe si waimba. Lakini kama kuna kitu inakusumbua unataka kuambia Mungu, hii mahubiri ni yako. Halo? Na ninaamini hapa chini ya jua hakuna mtu ana mahitaji. Hata nani. Kama unasema wewe unahitaji, basi kuna kiburi kubwa sana. Maana kile hata mimi kuna zangu zinanisukuma. Jina la Bwana libarikiwe. Na leo hii mchana huwa leo, very simple message. Tunataka kuzungumza na Mungu kuhusu mahitaji yetu. Kama Yabezi alizaliwa kwa uzuri, akazungumza na Mungu, Mungu akabadilisha maisha yake na akamjalia yale alikuwa anataka, huyo Mungu ya Yabezi huko hajabadilika hata leo. Ana uwezo wa kubadilisha hoja yako. Jina la Bwana libarikiwe. Ana uwezo wa kupigana vita yako. Ana uwezo wa kukutetea. Niombi langu kwa jina la Yesu kwamba Jehova akupiganie. Niombi langu kwa jina la Yesu Jehova akuponye na kila aina ya magonjwa. Niombi langu kwa jina la Yesu Jehova akufanikishe. Niombi langu kwa jina la Yesu, tamania moyo wako ile kitu unatamani kwa moyo wako, Bwana akupatie. Natangaza kwa jina la Yesu, jenga kwako. Haleluya. Natangaza unapata kwako. Natabiria Mungu kwa madhabahu, kabla Disemba ishe utakuwa uko na home yako. Jina la Bwana libarikiwe. Umekuwa ukitamani kuwa na home. Unajaribu kutafakari wapi, unajaribu kuangalia na uone hata fedha, uone hata dalili. Na kuambia njia za Mungu sio njia zetu. Na vile Mungu anafanya kazi sio vile tunafanya. Natangaza kwa jina la Yesu. Kwa sababu yako Jehova tigize mbingu. Jehova tigize nchi. Jehova tigize nchi kavu. Jehova tigize bahari. Jehova tigize mataifa. Na kupatia hiyo kitu unatamani. Katika jina la Yesu. Bwana akusimamishe. Na kwambia Jehova akupatie nyumba yako. Jina la Bwana libarikiwe. Natangaza Jehova aondoe njaa kwa hema yako. Jehova akupatie kazi. Jehova akupane na maradhi. Jehova simamishe nyumba yako. Jehova akufanikishe. Chochote unachoguza na mikono, natangaza ifanikiwe. Kazi ya mikono yako ifanikiwe. Biashara yako inawili. Upate madaraka. Ninakuombea kwa jina la Yesu. Mungu wa majeshi akuinue. Jehova akutetee. Pokea utajiri. Pokea utajiri. Pokea ufanisi. Pokea utajiri. Kwa jina la Yesu. Mungu wa vita akupiganie. Watoto wako wabarikiwe. Namwambia kwa jina la Yesu. Uzao wa tumbo lako ibarikiwe. Mungu awe mtetezi wako. Katika jina la Yesu. Yale umeshindwa, Jehova kuweze. Yale umelemewa, Mungu akupiganie. Nyumba yako isimame. Nasimama kwa madhabahu. Natangaza wokovu kwa familia. Wokovu kwa familia. Katika jina
Yesu, kila mbinu za giza, mitego yote ya adui, mitego yote ya shetani, ambayo imekuwa kikuinda, nguvu ambazo zinafukumwa katika maisha yako, leo hii ninavunja roho ya uchawi, ninavunja roho ya ushirikina, ninaharibu kila maneno yaliyonenwa kwa familia. Natangaza, ninabomoa, ninang'oa kila pando ambaye Yesu hajapanda katika jina la Yesu. Aliyesikia maombi ya Bezi asikie maombi yako. Aliyesikia maombi ya Bezi asikie maombi yako. Leo kwa jina la Yesu, watu wanakukabidhi hoja zao. Kila mmoja anakabidhi Bwana hoja zake. Kila mmoja anakabidhi Bwana hoja zake. Kila mmoja anaongea na Jehova. Kila mmoja anaongea na Mungu katika jina la Yesu. Pokea tamani ya moyo wako. Pokea hoja yako. Nataka watu waombe Mungu. Nataka watu waombe Mungu. Sijasikia watu wanazama. Pengine hauna hoja. Pengine hauna kitu na kusukuma. Watu wanapiga magoti, wengine wamesimama. Wengine wanatembea vile Roho Mtakatifu anakuelekeza. Lakini nataka uzi